Hello watu wangu wa nguvu, Kenyan rapper anayefahamika kama Stevo Simple Boy amereveal kwamba DM yake is full of DMs from Tanzanian women. Kulingana na huyu rapper, wanawake kutoka nchi jirani country resist his charm. Kwenye interview na Mungai Eve, Stevo alidokeza kwamba kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba mkewe anatoka nchi jirani ya Tanzania na alimuapproach via DM. Stevo alimuintroduce mke wake wakati wa mazishi ya babake mzazi. Since then hawa wapenzi wawili, mapenzi yao yamekuwa tight than Diana Marwa's kifuniko ya gas. Guys, that's all for today. And if you're new to this channel, kindly please consider subscribing. And don't forget to click the notification bell for more updates.